Karibu sana ndugu mtazamaji, mimi naitwa Francis Mtei na leo nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukasave color zako ulizoedit kama preset ambazo unaweza ukazitumia hapo baadaye katika picha zingine. Kama umetizama video iliyopita, nimefundisha namna gani ambavyo unaweza ukafanya color grading kupitia selective color na curve. Kama hujatizama hiyo video, hakikisha umeenda umebonyeza link ambayo ipo kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo video. Sasa twende moja kwa moja kwenye kompyuta yetu, na hapa tayari tupo kwenye kompyuta yetu kama unavyoona upande wangu wa kulia, ambapo kuna layer kama unavyoona ndugu mtazamaji, ambapo tayari nimeshafanya color grading kwa kutumia selective color na curve. Kama unavyoona, hii ni before na hii ni after ya picha yetu. Sasa tutafanyaje ili kusave hizi color ambazo tumeedit ili tuweze kuitumia baadaye kwenye picha nyingine? Na tutakuwa kufanya ni kwenda kwenye layer na kuklik kitufe cha kwanza. Ukishakibonyeza italeta hii dialog box ambapo mimi nimeitoa, nimeiweka pembeni hapa. Baada ya hapo sasa utabonyeza hivi vidoti vitatu hapa juu. Ukishabonyeza itakuletea hizi option unaziona hapa. Neno la kwanza limeandikwa auto select parameter. Sisi tutaenda kwenye neno la pili ambapo limeandikwa save selective color preset. Tutabonyeza save selective color preset, tutaipa jina, labda nitaipa Francis 1. Then nitachagua wapi ninataka kusave preset yangu. Itakuletea option au unaweza ukasave hata kwenye drive yako. Kwa mfano mimi nataka nisave kwenye drive, nitachagua drive yangu, then nita expand hapa ili nijue nina save wapi, au nitengeneza folder, nitaandika preset, then nita create, alafu ndani ya hili folder ndo nita save preset yangu ya selective color. Hapo baadaye tutaangalia namna gani ambavyo unaweza ukaiapply ile preset kwenye picha zako zingine. Then utakuja kwenye curve, utafanya kitu hicho ambacho umekifanya kwenye selective color. Kwa hiyo utabonyeza hivi vidoti vitatu, then utaenda save current preset, utabonyeza, then utaipa jina, nitaandika labda Francis curve 1, then nitachagua wapi na save preset yangu. Kama ilivyo ada, nita save kule ambapo nilichagua mwanzo, nita save ambapo kwenye drive hii preset, then nitaandika save. Baada ya hapo tayari nimesha save preset zangu kwa ajili ya kutumia kwenye picha nyingine. Kwa hiyo tutaenda kufungua picha ambayo haina color grading ili tupate kuifanyia color grading hapa kupitia zile preset ambazo tumezisave kule. Okay, kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa tayari nimeshaifungua picha yangu kwa ajili ya kuapply zile preset ambazo nimesave. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye adjustment layer hapa chini, then utachagua selective color. Baada ya kuchagua selective color itatokea tena hii dialog box kama unavyoiona, then utaenda kwenye hivi vidoti vitatu, uta load selective color preset ambazo umesave either kwenye drive yako au sehemu yote ambayo umeziweka. Kwa hiyo itaniletea, nitachagua Francis 01 ambayo ndo selective color preset ambayo tumesave, then utabonyeza open. Boom, tayari kama unavyoona hapa ni before and after. Then tuta apply tena kwa curve, tutabonyeza adjustment layer, tutaenda curve, then tutabonyeza hivi vidoti vitatu, then tuta load curve preset. Itaniletea pale ambapo nimesave preset yangu, then ta open. Boom, kama unavyoona ndugu mtazamaji, nikibonyeza control G kwa ajili ya kugroup hizi layer, utaona sasa hii ni before and after. Hii ni before and after. Kwa hiyo tumesha apply zile color ambazo tumesave. Kama bado hujatizama video ambayo nimefundisha namna gani ambavyo unaweza ukafanya color grading kupitia selective color na curve, hakikisha umebonyeza video ambayo ipo hapo chini kwenye description, itakupeleka moja kwa moja. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasave preset zako kwa ajili ya kuzitumia kwenye picha zako nyingine. Of course unayemwona hapa ni bibi yangu kutoka Moshi. Asante sana kwa kutizama video hii. Hakikisha umesubscribe na bila kusahau hakikisha umelike video hii ili ipate kwenda mbali zaidi na ipate kunipa nguvu ya kutengeneza masomo mengine kama haya. Asante sana na kutakia siku njema na ubaki salama.